Majina yanayotajwa, miongoni mwa majina yanayotajwa katika mjadala wa kisiasa kuhusishwa na urithi wa nafasi ya Dr. Nchimbi ni pamoja na Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, waziri mkuu wa sasa ambaye ni mchumi na mwanasiasa wa CCM mwenye uzoefu. Dr. Mwigulu aliwahi kuwa waziri wa fedha, waziri wa mambo ya ndani ya nchi na kushika nafasi nyingine za serikali na Chama cha Mapinduzi. Wachambuzi wanasema uzoefu wake wa uchumi na uongozi wa serikalini na chama unamfanya kuwa jina lenye uzito, ingawa kwa sasa anashika nafasi ya waziri mkuu. Mwingine anahusishwa na nafasi hiyo ni Profesa Paramagamba Kabudi, mwanasheria na mwanasiasa mkongwe wa CCM aliyewahi kushika wizara ya katiba na sheria pamoja na mambo ya nje. Kwa sasa ni waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, anayeshughulikia sera, bunge, uratibu na wenye ulemavu. Yupo pia Doto Mashaka Biteko, mwanasiasa wa CCM aliyepanda katika safu ya serikali na kushika nafasi za juu za waziri hadi kufikia kuwa naibu waziri mkuu. Wadau wanasema uzoefu wake katika kusimamia sekta za kimkakati pamoja na nafasi alizowahi kushika unamweka katika mjadala wa wanaoweza kuaminiwa kwa nafasi hiyo. Katika mjadala huo yupo pia George Simbachawene, mwanasiasa mkongwe wa CCM mwenye historia ya kushika nafasi mbalimbali za uwaziri ikiwamo ofisi ya waziri mkuu na ofisi ya rais. Aliyewahi kuwa waziri wa nchi aliyehusika na utumishi wa umma na utawala bora na baadaye kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi katika serikali ya Rais Samia kabla ya uteuzi wake kutanguliwa kurithiwa na Patrobas Katambi wa sasa. Ingawa wadau wanaona majina yanaweza kuongezeka kwenye mjadala huo, kwa sasa majina hayo ni sehemu ya mjadala wa kisiasa unaoendelea, huku uamuzi wa mwisho wa nani ataibuka katika kiti hicho nyeti cha serikalini ukibaki kwa Rais Samia. Wadau wanasema katika uteuzi huo Rais Samia atakuwa na mtihani wa kulazimika kuzingatia mtu atakayekidhi masharti ya katiba na kupata uungwaji mkono wa bunge. Mhadhiri wa chuo kikuu cha Tumaini Tudako, Dr. Nazaro Swai, amesema makamu wa rais ajaye anatakiwa awe mwenye haiba inayoendana na rais aliyekuwepo madarakani ili kujenga ukaribu. Nikimnukuu, anasema kwa kuwa hayajazungumzwa ya ndani, tuliona mawingu tukaona rasha na sasa mvua inanyesha. Haya yalikuwa yanatarajiwa. Katika uteuzi mpya tunatarajia kuona atakayeteuliwa anakuwa mtu anaendana na rais au yule anayeweza kushauriana naye wakaelewana, amesema. Kwa upande wa wadau wa haki za binadamu, wanashauri makamu wa rais ajaye awe mtu anayetetea na kusimamia haki za binadamu kwa kauli ya vitendo ili kujenga taifa lenye haki na usawa. Nikimnukuu, anasema Dr. Nchimbi alikuwa anazungumza mambo tunayotaka kwenye haki za binadamu, lakini tunataka ajaye awe mtendaji badala ya kutuambia pambaneni, aweze kutumia nafasi ya kusaidia kufikiwa malengo ya wananchi kwa kuwa yeye ni kiongozi namba 2 wa nchi, amesema Dr. Anna Henga, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha sheria za haki za binadamu LHRC.